Politics, unlike Friday, when hundreds queued to be listed, only a handful were on queues on Saturday, after learning that they had a whole week to register for the Huduma number. So the long queues witnessed countrywide on Friday, as Kenyans made rest against the last minute time to register for Huduma number seemed to have vanished following the extension announcement made by President Uhuru Kenyatta by a week. The extension announcement was made on Friday night by the president, who said that the exercise will now run until May 25th, 6 p.m. Shughuli kutoka jana, mimi niko hapa, nilikuja tangu jana saa nane, nimekesha hapa. Foreni bado ni kubwa, watu ni wengi, na saa ile namba niko nayo bado naambiwa nitasubiri mpaka saa 9 kuendelea saa 10. Sijui kama nitapata ama sitapata. Kitu ningeomba kwa serikali ni muda walioweka ni mchache mno, sababu kila siku mimi nikipita hapa nikiwa naenda kibarua changu napata foreni bado watu ni wengi. Watu wanateseka sana. Kwa sababu mimi mwenyewe ndi hapa nilikuja na bibi yangu hapa. Tulikuja usiku saa 9 jana mpaka saa hii bado tuko ndani ya foleni. Tukifika hapa saa 9 watu wako 244. Ushaona na kile kupambazuka watu sasa hii wamejaa kuanzia huku mwanzo mpaka huko nyuma huko. Nimekuja tangu juzi nikitafuta namba, tukaa tupati, tukija turudishwa nyumbani. Lakini leo nashukuru nimefika hapa saa 8 kamili na nimehudumiwa na namshukuru. Sijahudumiwa but niko almost. Alafu huyu chief mimi napenda nataka nimshukuru sana huyu bwana. Nampongeza manake kila saa yuangalia wetu sukuma vizuri, hapendelei, hakuna ufisadi.